hivi sasa ni wale wanaucheza ule mchezo wa taekwondo. Chini ya uongozi wake Atilen Odongo. Omba ruhusa ili apate kuanza mchezo huu wa taekwondo. Atumpe makofi tafadhali, asante sana. Basi mchezo unaofuata unajulikana kama a street fight. Yeah.
Basi tunaambiwa strength of a woman. Kazi yake nzuri, Madam Commandant, Madam Lois Koech. Basi wanaoingia hivi sasa si wengine ni bodybuilders. Vijana wetu wa hapa hapa. Basi Mheshimiwa Rais, hawa vijana wetu hawakuli sana. Naomba tuchukue calculator zetu, huwa wanakula kilo 400, tugawane na hawa vijana tujue wanakula kilo ngapi kila moja. Asante sana. Basi wakiwa wamemaliza, basi maridadi kabisa. Should be the most urgent task for each one of us today and every other day. To change the world today, plant a tree, then do it again and again and again. There is no need to stop because there will never be a time in our life when trees do not make sense for. Basi wakimalizia, mkuu wao ni nafasi yake kumwomba Mheshimiwa Rais idhini ili aondoe vijana hao wa taekwondo uwanjani. Basi wakiondoka hivi sasa, tutatumbuizwa nao choir ambayo wanaingia hivi sasa. Thank you.
Mimi ni mtu nimetumia pesa. Ni venye sijabeba. Otherwise, ningewaspoil hapa nyinyi wote. Ask these people here. My father, Professor Andingo Japesa, aliuza shamba kunipeleka shule. And of course, he hired a Mercedes Benz. Akanipea 100,000 to lubricate my moods to be in school. When I was called to join Nakuru campus, kusomea mechanical engineering.